Yo, what's poppin', what's poppin'? It's your boy, Viva the Boy, Valis Kakari Souza. We're taking over again kwenye video reaction as usual, sio? Leo katika video reaction, nataka nikuletee reaction moja kali kabisa kutoka kwa Alikiba na pamoja walikuwa wafanya kazi wake au member wa kundi lake walojitoa hili na chini. Nyimbo zao walizofanya, nyimbo moja ya Masozi na nyimbo nyingine alofanya Kili inaitwa Gubu. So, tuanze kuangalia nyimbo ya Masozi, tuangalie ilikuwaje kuaje, tuifanye reaction na then drop your comment kama hao watu wamemisika pale Kings Music au waende tu sio. It's Valis Kakari Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel hapo chini, unabonyeza tu red button, una turn on notification, unakuwa wa kwanza kupata mzigo mpya. So, tuangalie kwanza Alikiba na Chidi, nyimbo ya Masozi, sio? Yeah. Valis Kakari Souza, here we go. Combination sounds. E bwana, ile beat inakumbusha mbali kwanza. Ah, hatari sana. Masozi. King Kiba kama King Kiba mwenyewe, enzi ya Masozi mwenyewe hapo huyo. Masozi. Kwanza ilikuwa ni bonge la beat, beat ambayo limeshiba kabisa, beat ambayo limetengenezwa combination sound kutoka kwa Man Walter. Masozi yo, masozi. Ah! Sikia sauti ya Chidi hiyo kwanza. Enzi hizo, sikia sauti ya Chidi hiyo. Masozi yo, masozi. Masozi yo, masozi. Kwanza twende kwa bomae. E bwana, niambie nyimbo unaisikiaje? Unaisikiaje ilikuwaje yani? Ya ni bonge la idea lilokuepo hapo. Tupate baraka za wazee. Ndoa haraka ifungwe. Afa watu muona kwa gawaelage haya matunda haya kwenye meza. Baraka za wazee. Haya matunda juu ya meza na kwa awali yani. Haraka ifungwe. Na tuwe baba na mama. Tuwakomeshe wabambe. Cheki, cheki. Bwana Kiba, Kiba ndo mkaguzi pale. Tuwe baba na mama. Tuwakomeshe wabambe. Ah. Sopena tusonge, majipu ya makwapa ni vimbe, nijitanue kumbwe mbwe. E bwana, umeona kwanza, unaikumbuka Masozi kama Masozi, bonge la dude, bonge la dude. Nasamba ucheze na mimi, ah. Subira nitakusubiri, we Masozi, Masozi yo. Oh. E bwana, huu Chidi mkali, Chidi mkali, Chidi mkali kama mkali. Sherehe itafanya, ndugu pamoja na kwanza mshikaji, mshikaji ana sauti nzuri, yani ana sauti nyembamba nzuri. So yani tu when Masozi, Masozi yo, sherehe itafana, ndugu pamoja na wazee, hiyo siku mimi naisubiri. Masozi. Masozi. King Kiba zizojua Kiba alikuwa ana mind sana na ndugu zake, anawapa support ya kutosha wasimame yani. Ta. Ilo wale wapenzi wa Kings Music, hili ni bonge bonge la pigo, bonge la pigo yani. Nakubali. Aljamaa wana kashamngoa demo hapa. Ilo mshikaji UK Tuga huyo ana sound kama Alikiba kabisa, 100% kama Kiba. Masozi, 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 oh Masozi, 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 hata mimi noma. Sikiza sauti wewe, si unijaribu kwanza. Bila kiko mama, yupo mama likwena, hata mjomba ni mama. Sikiza hizo sauti bwana. Ah, ila umwamba kabaki unajua kabaki Kings Music. Tulete posa kwa wazetu wana sala. Sasa kwaje mbona unamtoa tena mshikaji? Sorry. Chupo mama likwena. Ah, wivu tu. Ni mama. Jamaa mnyang'anya demo hivi hivi. Tulete posa kwa wazetu wana sala kumola tu mombe. Sikiza sauti hiyo. Sikiza sauti ya K-Toga. Tupate baraka zake. Sherehe itafana. Chelate kafana mombe tupate baraka zake sherehe tafana ndugu pamoja na wazee hiyo siku mimi naisubiri subiri yani Masozi hatari sana hiyo bwana Masozi Masozi
Hii ilikuwa ni bonge ya nyimbo ambayo itabaki kuwa juu pale Kings Music yaliofanya chidi. Ni bonge ya nyimbo yani. Ah. Basozi. Basozi. Ah. Bwana huyo anaitwa Masozi, tumwangalie jamaa anaitwa Kili aliyofanya na Alikiba. Twende kwa mjomba Kili huyo hapo. So, hiyo ilikuwa Kili, alikuwa Chidi na Alikiba, sasa hivi ndakuja Kili na Alikiba. Hii ni nyimbo ambayo mimi nilikuwa naipenda sana jamaa walivyokuepo. So nilikuwa naipenda na still bado naipenda kutoka Kili featuring Alikiba. Nyimbo inaitwa Bubu. Oh, director kumbe alikuwa Ivan. Okay. Hebu niambie kwanza wewe unavyoona wewe kwamba hawa jamaa pale Kings Music ukiachana Tommy Flavor na Ketuga watapatikana pengo lao kweli pale kati? Ah bwana, hii mistari si mchezo mshikaji wangu. Da. Ah, king kama king kwanza kapiga mtogo fulani hivi. Ah. Mama yangu wewe. Kweli vile. Sikia sauti hizo mshikaji wangu. Tanga tanga kukicha. Kikosa nini hani? Sasa sikia hapo anapopanda mshikaji afu ni maunyama akili alokuwa. Sanani kumbe mama namshika mkono ambaye. Baba nani anajilia. Hii nyimbo na remind sana bonge la nyimbo. Da. Ah. Hiyo ni bonge ya throwback yani. Sikiza chorus sasa. Oh, matatizo. Ah. Take him toto. Bwana jamaa walikuwa nao wanatoa wani, mimi nilikuwa na mind sana. So nilikuwa na mind, of course nilikuwa na mind kwa sababu bado sijasikia nyimbo za mpya huko lipokwenda. Ila nilikuwa bonge ya nyimbo na Kiba kafanya maajabu sana kwa yani babu kubwa. Tusikize nyimbo, inasikitisha. Ah. Afu Alikiba anambembeleza anamwambia Kili, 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 sikia hiyo. Naipa sauti kidogo. Sasa Kiba anakuja anaua kabisa hii nyimbo yani. Ya sauti ya Kingi hiyo. Wana ya msikia Kiba kwanza alipoingia eti azabu. Azabu kili. Jisalifunichanganya. E nyimbo bwana mimi ndo nilikuwa naipenda vibaya sana. Jaribu nimekwama. Hata juzi juzi alielewa sana. Akalala baadhi ya vile. Mimi nipenda kweli yo. E bwana. Haya. Kama na mapepo pepo ya baharini. Shida gani yo. Hizo ndo njia za King Kiba mwenyewe, hizo ndo njia zake sasa. Hadharani kumbe bado namshika mkono ambaye. Bwana Kiba hii nyimbo kwanza kaitendea haki. Ukiachana na ile masozi aliyofanya na Chidi, alikuwa analishalishia ile nyimbo hii Kiba kaimba kwa hisia, alafu end of the day. Ah! Hatari. Hadharani na yanajilia mama. Mama kisirani funzo sofundika mama. Kwanza nimependa hii location ambayo ulikuwa ame. Nadhani itakuwa ni Tanga. Hii sehemu amesimama juu, kuna forest fulani nyuma. Nadhani itakuwa ni Tanga. Madari bubula nini mama. Ya sauti za Kiba hizo bwana, hebu rudi shika kidogo nyuma hapo. Hey. Bonge
la nyimbo, bonge la nyimbo yani. King Kiba mwenyewe anapita njia zake, unacheza wewe. Sikia sauti, yani hapo aimbi hapo, hapo anacheza na sauti tu, anacheza na sauti tu. Mzee tu Moko Genius, goma linaisha. Hatari sana. Wala director Ivan yu hapo, nyimbo inaitwa Gugu kutoka kwa Alikiba, hapo kutoka kwa Kili na Alikiba, na tumeona ile nyimbo ya kwanza kutoka kwa Chidi na Alikiba. Zilikuwa ni bonge ya nyimbo, video ilikuwa kali, na chopenda zaidi kwamba sound ziko fresh kabisa. So ni nyimbo ambazo tutakaa na tutazikumbuka na tutaendelea kuzisikiliza kwa sababu watu washatoka Kings Music. So drop your comment, drop comment yako niambie wewe unaonaje. Walivutoka, umijisikiaje, au unahisi itakuwaje kwa wao. So drop a comment hapo chini na niambie. Ito Vanessa Kakari Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel as usual. Kuangalia video kali kabisa za kinyama. Usio, chakufanya we, drop a comment down. Na sema kwamba tufanye video gani ya the throwback. Na tufanye video gani za saivu na zutaka kuziangalia. So subscribe Vanessa Kakari, until next time. Here we go, man.